إله إلا هو المصطفى بحلى الكمال يحلى الشمس تخجل وهو منها أضواء النور منه مقسم ومجزأ قد زال ذاك الله نور إبراهيم صلوا عليه وسلموا تسليما. يا سامعين لمدح طه المصطفى صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. بعد kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu, kiongozi wetu, mwalimu wetu, shifaa yetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekusanyika hapa, hakuna jambo lililotukusanya hapa isipokuwa ni mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Mtume ni lazima, si khiari, ni lazima umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mahaba ya Mtume ni ibadatun adhima, ni ibada kubwa sana ambayo tunapotekeleza ibada kama hii nataqarrabu biha ila Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya Mwenyezi Mungu anatuambia kul, sema ewe Muhammad kuambia hao, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa kuna itibaa. Mtu anapokuambia unapokuwa unampenda Mtume basi mumfuate, lakini ittiba haiwezi kupatikana, lazima kwanza yatangulie mapenzi. Ittiba katika aya hii iko baina ya mahabba, in kuntum tuhibbuna Allah, ni mahabba haya. Ukienda mbele fattabi'uni, kuna ittiba. Ukienda tena mbele yuhibbukum Allah, ni mahabba. Ittiba iko kati ya mahabba. Huwezi kumfuata Mtume kwanza niyatangulie mapenzi. Mapenzi yanapoingia katika moyo wako, automatically utamfuata Mtume Muhammad. Innal muhibba lilmuhibbi mutii'u, innal muhibba liman yuhibbu mutii'u. Kitu kilichokusudia wewe ukatoka kwenu utaelekea mpaka nyumba ya kina fulani, kwa kuwa kuna binti pale umempenda, ukapeleka pesa, ukapanga harusi, ni kwa kwanza yalitangulia mapenzi, kisha ndio ukafuata njia. Sasa Mtume kwanza tumpende, tumchukue Mtume tumweke kwenye visiwa vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ikiwa humpendi Mtume huna imani. Mtume ni habibu, lakini kisha vile vile ni mahbubu. Mume wao anaweza kuwa ni habibu lakini si mahabubu, lakini Mtume ni habibu, kisha Mtume ni mahabubu. Mtume ni mahabubu kwa hayawani, kwa wanadamu, kwa majini. Mtume ni mahabubu. Almar'atu al-ansari min bani dinar, mwanamke kutoka mji wa Madina wakati ilipokuwa watu wamekwenda kupigana vita vya Uhud. Huyu mwanamke alipatikana na msiba mkubwa sana, mpaka maswahaba wakawa wanashauriana tutamuelezea vipi huyu mwanamke atuelewe. Msiba gani ulimpata? Babake ameuawa katika vita vya Uhud, babake ameuawa, watoto wake wanne wameuawa, mume wake kauawa. Msiba mkubwa. Masahaba wanashauriana tutaanzaje kumwelezea huyu mama. Wakamwendea wakajaribu kumwelezea, ndugu yako ameuawa. Yeye auliza ma faala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume yuko wapi? Mtume alifanywa nini? Aambiwa babako ameuawa. Auliza ma faala Rasulullah, watoto wake wameuawa. Yeye auliza mtume mmemfanywa nini? Angalia mahaba yanapostahili katika moyo, mpaka ataambiwa mtume yuko hai, atasema la, moyo wangu hauwezi kutulia mpaka mnionyeshe. Akashiriwa, akaambia mtume yule pale yale, mwanamke kama huyo almaratu al-ansari min bani Dinar alimwona mtume uso kwa uso, akamwambia ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal, misiba yote baada ya wewe ni mepesi. Nimeletea habari vifo vimeingia kwangu nyumbani, lakini yote misiba iliyopata mimi ni mepesi. Msiba mkubwa ni kukukosa wewe Mtume Muhammad. Angalia mahaba ya wanawake walioingia katika vifua vyao. Sisi hakuna lililotukusanya hapa leo isipokuwa ni mahaba ya Mtume Muhammad. Mtume ni mahbubu, amependwa mpaka majabali ambayo tunaoyajua sisi, jabali lilivyokakamavu, lilivyogumu, lilivyokuwa na uzito, lakini jabali lilikuwa likimpenda Mtume Muhammad. Safari moja Mtume ameelekea mpaka katika jabali la Uhud akiwa ameambatana na baadhi ya masahaba. Mtume alipokanyaga jabali la Uhud, kukanyaga kwa mguu wake, ihtazza jabal Uhud tahta aqdami nabii, jabali lilitetemeka, lilikuwa linatingisika baada ya Mtume kuweka mguu wake. Wanazuoni wasema kutetemeka kwa jabali ilikuwa jabali linasikia raha limekanyagwa na Mtume, mpaka Mtume akaonekana siku hiyo ya Uhud katika jabali la Uhud. Jabali wakati linatetemeka, maswahaba wanapigwa na mshtuko, labda pengine kuna jambo gani limetokea, lakini aonekana Mtume anatabasamu, anasmile, ana raha, huku analigonga lile jabali la Uhud kwa mguu wake, na huku analiambia lile jabali اثبت أحد فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان. تولي أي جبل له يوياك حتى يكون محمد. ثم سمع أحد جبل يحبنا ونحبه. ثم سمع جبل أحد يتبنى لنبتني نسيسي تنبتني جبل أحد. Kwa sababu jabali la Uhud ni katika majabali ya peponi siku ya Kiyama. Likadhihirisha mapenzi yake lile jabali kwa Mtume Muhammad. Lilikuwa nasikia raha. Leo ukiona watu hapa, asifiwa Mtume, aswaliwa Mtume, leo watu wana raha, wanatingisika, wanakwenda mrama kwa sababu ya furaha ya Mtume Muhammad. Ikiwa jabali lilivyokuwa gumu na uzito wa jabali, lakini lilisikia raha kwa kuwa limekanyagwa na Mtume Muhammad, likatingisika. Ndio leo katika zile kasida zinaimbwa, ya Nabii salamu alaika, ya Rasul salamu alaika, ya Habib salamu alaika, salawatullahi alaika. Watu wanatingisika, wanakwenda kulia na kushoto kwa sababu ya furaha ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ni mahbubu, Mtume Muhammad amependwa, na sisi tumekusanyika hapa kwa sababu ya mapenzi, lakini jambo kubwa ambalo kwamba ndio nikae nimalize mazungumzo yangu, na wapa congratulations, na wapa tahania. Mwenyezi Mungu kwa baraka ya Mtume Muhammad, serikali yenu itabaki kuwa na amani mpaka kusimama kiyama, kwa sababu sisi ndugu zenu wa Kenya twalilia wivu kwa kitu kimoja ambao mmetuzidi, na hili jambo mmetuzidi sisi. Wallahi kwa baraka ya Mtume mtabaki katika furaha na amani ila kiyama saa. Ni jambo gani? Angalia Mtume alivyokuwa ni mahbubu mpaka kwa serikali yenu. Ile siku alozaliwa Mtume inakuwa ni public holiday. Siku alozaliwa Mtume katika nchi hii inakuwa ni siku ya mapumziko kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mtume alikuwa ni mahbubu mpaka ndani ya serikali. Basi kwa baraka zake, kwa rehema zake, Mwenyezi Mungu atawadumisha katika amani na furaha ya milele. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atuzidishie furaha ya kumpenda Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu akituondoa sehemu kama hii, tuondoke hali ya kuwa sisi tumesamehewa dhambi zetu, tuondoke hali ya kuwa sisi tumepigiwa haja zetu. Mwenyezi Mungu atujalie siku ya Kiyama تفضلوا من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلى الله على سيدنا